special feeling, the special feeling. No Masana, aka teaming up with Patrick Rankin, Lord of His Mercy. A big tune, I'm gonna be a fiam sana, and it was special for me. Bring us to the 1:30 mark. Guess who's walking in late? Buddha, can you say sorry? Manze pole, nomba msamaha, nomba munisamehe. We need to amend. Come on, go kwa traffic. Nomba tu msamaha. Eh, bana mafanzo mko kingoja nomba msamaha manze yani. Nilikuwa naambia DJ King Nelly before you walked in. Yeah. Shida ya wasanii. ni kuna masaibu kadhaa. Masaibu ya kwanza ni yale ya kina dada. Yeah. Kwa hivyo labda Mejja umechelewa kwa sababu kuna dada fulani ameshikilia pale headboard analia kwenye kumvuta nywele. Niba anashangaa, ukuta gani unapogelea usiku? Anapiga randa mabati. Naona Mejja vile mbigi. Akinyonga kunyonga nyongwa. Nyongwa. Tuambie, huu kuona Alikiba ametuambia wake ni nani? Umetiki vila leka chini ya maji. Alituambia tu bla pasha hawa. Buda, utaki watu wanyewe mefale. Kina ni DM. Kina top shatter. Buda. Tuambie wife anaitwa nani maji. Cheki mademu wetu wa news wana pipip. Anje bu tokilezeo tu. Anaitwa Cynthia. Let's get to Mejja ako ndani. Anaitwa Cynthia nani? Dima! Ule butu ambie. Iyo swali. Jina yake, natake kwe Cynthia Mejja. Cynthia Mejja, big up man. For real, yani ume settle down in? Ae, manze. Kwe hivu mnaishi pamoja ama tipi? Squeeze ni kwe, manze. Miani, mimi nwa mikono, manze. Mademu wa noma. Mademu. Likuwa nadhani sinu wa noma. Wanapigika. Zile Bro, zile stories huku inje. Unadhani ati only them were mine. Buda unaweka pale. Ninoma. Pale ati vake with bae. Haa, kuna boy flani pale. So zile huko wax. Anatesa. Ana hivi shambaya. Sasa manze kuna tu niliona. Hata sasema kuna group flani niliona. Msewa kwa group C, msewa kwa group flani. So unakuta umeka shore yako hapo hivyo. Kwa zaka caption manze ni emotion. Profile picture. Caption ili emotion na my love. Oh, Instagram. CCW manze nini. Hashtag. Alafu jamaa anapiga picha kwa naye kwa kids anatuma kwa group. Alafu ana screenshot ile picha ya boy wake. Man, sasa hizo ndio vitu muone anachoka yani. Yeye anakuambia I'm so tired today, can I talk to you tomorrow? Kuna chali pale flani manze. Ameshikilia pale mkwangula kama rap kwa MIC. Mbele ngoma na nikupatia. Mejja kuna nini bwana, tupige sampuli ya muziki. Feel free to call 7239719. Let's go.